Tokea uhuru, kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Kwa sasa kilimo kinachangia 32% ya pato la taifa. Pamoja na kutoa chakula, vile vile kilimo kimeajiri 80% ya Watanzania. Lakini kwa muda mrefu sasa, kilimo hiki kimekuwa cha kutegemea mvua katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Hali hii imesababisha kilimo kuathirika na hali ya ukame, ikiwa ni pamoja na mafuriko yanayotokana na mvua zisizoaminika. Mabadiliko ya misimu na mvua zisizokidhi mahitaji, hivyo kusababisha tija na uzalishaji wa mazao usiokuwa wa uhakika. Lakini je, kabla ya skimu za kilimo cha umwagiliaji kuendelezwa, hali ya uzalishaji na maisha ya wakulima ilikuwaje? Kilimo chetu kwa kweli kikuwa duni sana. Naweza kusema kwamba kilikuwa cha kubahatisha pamoja kwamba tulikuwa na ardhi, kwa sababu maji hayakuwa shida, wananchi jinsi ya kujiendesha ilikuwa ni shida. Kwa hiyo chakula kilikuwa ni shida kwa kipindi hicho, maji hayakuwa ni shida kwa kipindi hicho, yakuwa kugombaniana. Mifereji tulikuwa tunaichonga sisi wenyewe. Tunaichonga mpaka kwenye shamba. Pale unaweza kukuta kwenye tuko tukuchukulia maji kule juu. Maji yanakuwa mengi sana. Kufika shambani maji ni machache. Kwa sababu ya mashimo mwanjani, upotevu wa maji unakuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo shamba moja unaweza kumwagilia kwa muda masaa mawili matatu. Lakini baada ya kumwagilia unashangaa ukifunga maji kule ndani ya dakika 20 15 yameshafika maji. Tulikuwa tukilima, saa zingine maji yakijaa yanavuta ule mpunga wote. Kwa sababu kulikuwa hakuna kufunga. Kusema labda tunaweza kuyadhibiti maji. Watu walikuwa wanalima tu sana sana mahindi kwa zile sehemu husika. Saa wakaanza na mpunga, lakini mbegu yetu ilikuwa inaitwa mbegu asilia. Ilikuwa inaitwa super. Kwa kweli kwa ule muda walikuwa na tunalimalima sio sana, alafu wala hata kwenye majaruba tunawekaweka tu hivyo hivyo mradi. Kipindi cha nyuma kilikuwa sio kizuri kwa kweli. Manake tulikuwa tunalima mara moja kwa mwaka. Lakini sasa hivi tunalima mara mbili kwa mwaka. Kipato cha ukulima wa mpunga kilikuwa chini. Kwa maana kwamba tulikuwa tunapata kwa ekari moja tulikuwa tunapata gunia 10, 8 hadi 7. Kwanza tulikuwa hatujaboreshewa maeneo ya kutosha. Ina maana sasa tulikuwa tunalima, mtu wa kawaida analima kiasi cha robo eka, wengine therusi ya eka, ina maana vilikuwa vijieneo vidogo vidogo. Tulikuwa hatujui hata kutumia mbolea. Tulikuwa hatuna mifereji ya kudumu na kipato kikawa kidogo kwa ubabaishaji wa maji. Vifaa pembejeo zilikuwa chache. Kwa hiyo unaweza kaajili mfanyakazi mwanadamu mwenzio ambaye ametoka labda sehemu nyingine akawa anakuja kutafuta riziki. Mkapatana mapatano kwa eka labda lime kwa shilingi ngapi? Anaweza kalima kwa 20,000 tu eka. Na kuvuruga, mtavuruga kwa mikono na kupanda. Hali ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu tulikuwa tunalima mtama, na mtama katika ekari moja tulikuwa tunaweza kuvuna gunia 2-3. Ilikuwa inategemeana na hali ya mvua. Japo kwa ukanda wa kwetu huku tunapata mvua chache sana kwa mwaka. Kwa hiyo hali ya maisha ilikuwa ngumu sana. Zao la mtama lilikuwa linawafanya wananchi wa kata hii kuwa maskini. Kwa sababu hakukuwa na mkulima mkubwa wala mkulima mdogo. Kwa sababu hata mkulima mkubwa unayelima eka 10, unayelima eka 1 wote hamvuni. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mkulima mkubwa wala mdogo, ndio maana walikuwa watu maskini. Na kwa kipindi cha miaka 21 tangu mwaka 1980 mpaka mwaka 2007 wananchi walikuwa wanaishi kwa kutegemea chakula cha msaada kutoka kwenye serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Tulikuwa hatuna shule, mabomba hakuna ya maji, barabara zilikuwa ni mbaya na kipato kilikuwa ni kidogo. Kwa hivyo tukaona ili kuweza kuchangia maendeleo lazima tuanzie mahali. Maji tulikuwa nayo, mifereji ilikuwepo, lakini ule utaalamu wa kilimo ndio tulikuwa hatuna. Kwa hivyo tulijaribu kupeleka maombi yetu na tukakubalika kuingia katika ile miradi minne ya mwanzoni ambayo ilichaguliwa kuingia na kufadhiliwa na Benki ya Dunia. Ambayo miradi hiyo ilikuwa mmoja wapo ni ile kitatu, kulikuweko na Mombo, kulikuweko na Ipatagwa na Luganga. Mpango kabambe wa taifa wa umwagiliaji wa mwaka 2002 umebaini kuwa Tanzania ina eneo la hekta milioni 29.4 ambalo linafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kati ya eneo hilo, hekta milioni 2.3 zina uwezekano mkubwa wa kuendelezwa
yani high irrigation potential, na hekta milioni 4.8 zina uwezekano wa kati, yani medium irrigation potential, na hekta milioni 22.3 zina uwezekano wa chini wa kuendelezwa, yani low irrigation potential. Mafanikio mbalimbali yamepatikana katika uendelezaji wa miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji, ambapo mpaka sasa eneo la umwagiliaji limeongezeka kutoka hekta 264,388 mnamo mwaka 2005 hadi kufikia hekta 363,514 mnamo mwaka 2012. Ongezeko hili linatokana na kukamilika kwa ujenzi wa skimu zipatazo 244 na mabwawa yapatayo 26. Uendelezaji wa skimu nyingine zipatazo 433 uko katika hatua mbalimbali za kukamilika, na kaya zipatazo 250,056 zinanufaika na ongezeko hili. Kwa saizi mimi nalima hekta 4. Na uzalishaji wa kwangu kwa mavuno ya mwaka jana nimetoa gunia 200 kwa hizo hekta 4. Kwa hiyo umeongezeka pakubwa sana kutoka kabla ya ujenzi wa mfereji wa skimu hii. Kwa mfano shamba langu hili hapa, kabla ya skimu nikipanda viazi hapa, kweli hapa napanda gunia 3 za viazi. Kwa hiyo utakuta unavuna gunia 10, 8, lakini sasa hivi hapa natoa gunia 32, 33. Sasa hizi tumezingatia yale mafunzo ya umwagaji mbegu, hafu na upandaji mpunga wenyewe kwa muda wa mwafaka, hafu na kutunza mpunga wenyewe utakapofikia muda wa kuvuna. Kuliko huko nyuma tulikuwa hatujapata elimu yoyote, kwa tunalima tu bora tunalima. Mkulima kwa heka moja alikuwa anavuna kwa mahindi kwanza. Alikuwa anavuna labda kwa heka 15 kwa mahindi manake. Lakini tangu miundombinu tumetengenezwa na serikali, sasa hivi mkulima kwa mahindi anavuna kwa heka moja gunia 30 hadi 35. Tulikuwa tunavuna kwenye gunia 20 kwa mpunga, lakini tangu miundombinu sasa imewekwa na serikali, sasa hivi tunavuna kutoka gunia 35 ya mpunga hadi 40. Kitunguu kabla ya miundombinu tulikuwa tunavuna kwa heka. Unaitwa mkulima kwa sababu ilikuwa ni shida ya maji. Unakuta tunapata gunia 70 hadi gunia 80. Lakini tangu miundombinu imewekwa, mkulima kwa kitunguu zao la biashara anapata gunia isiyopungua gunia 100 hadi 150 kwa heka moja. Baada ya kuweka hii miundombinu, wakulima wamenufaika kwa kiwango kikubwa sana. Wameweza kuvuna gunia za kitunguu wastani wa gunia 120 mpaka 150 hadi wengine wanafika mpaka 180. Yaani unalima kilimo cha faida, sio cha hasara. Kwa sababu unapata zaidi na matumizi nayo ingawa yako juu, lakini yanakizi. Idadi ya watu imeongezeka maradufu kuliko wakati ule shamba linaanza, na vijana wetu wanakwenda vyuo vikuu wanamaliza kutokana na mafanikio ya shamba hili. Sasa tumekuwa na vijana wengi sana ambao wamekwenda vyuo vikuu, lakini sasa wakitoka kule wanahitaji ajira. Ajira zenyewe za hapa kwetu ni kilimo, ili aweze kupata mtaji ambao utamwezesha na yeye sasa kujiajiri vizuri zaidi, aidha kwa kilimo na kufungua biashara zingine. Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kilimo ni kama vile ni sehemu ya damu ya mkulima, ya kwamba ukimchanja basi kitakachosemeka pale ni kilimo. Mimi binafsi nimebadilika kiwango kikubwa sana. Kwanza nilikuwa hapa mjini na zurura kazi za hapa na pale, lakini baada ya kuona huku nyumbani umeshaboresha kilimo kinafaa, nikaamua na mimi kurudi kuja kufanya shughuli za kilimo. Na vijana wengi waliokuwa wamekimbilia mjini, Dar es Salaam, Kilombero, Arusha, wapi, wengi wamerudi. Sasa hivi vijana wengi wanapata fedha za kutosha, wana uwezo wa kujenga nyumba bora kama ulivyoziona katika kijiji, lakini pia wanaweza kumudu kuchangia gharama za ujenzi wa sekondari. Tumeshajenga sekondari ya kata nzuri, tumeshaanza kujenga kwa mfano katika kijiji hiki sasa hivi, mwaka huu tuna mpango kuanza kujenga dispensary ya kijiji kwa michango ya wananchi na wadau mbalimbali. Lakini pia tumeshajenga shule ya msingi, kwa sababu hapa palikuwa hakuna shule ya msingi katika kijiji hiki na vijiji vingine. Kwa hiyo ninachoweza kusema, kilimo cha umwagiliaji katika eneo letu au katika kata yetu hii imekuwa ni mkombozi wa maisha ya wananchi, kwa sababu anazalisha na ameshaona manufaa yake. Wakulima wengi wameanza kununua zana bora. Sasa hizi tunapatia zaidi ya 1,320. Tuna trekta kubwa za uwezo mbalimbali, ziko 204. Tuna rice transplanter
sehemu nyingine sio kama rahisi kupata zaidi ya mashamba makubwa. Tunazo 22. Tuna combine harvester ziko 32. Alafu bado tunaendelea na shule ya wanyama kazi. Tuna wanyama kazi zaidi ya 8,600. Vijiji vivyo kwa vimeanzisha utaratibu huu, utaratibu wa wanachama ndani ya hii scheme vilikuwa ni vijiji 5. Lakini baada ya mafanikio sasa vijiji vimeongezeka kutoka 5 na kuwa vijiji 11. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo imepatikana kutokana na maendeleo ambayo yameonekana yamepatikana kwenye hili chama. Hata afya zao kiwaangalia watu kwa kweli ni afya ambazo zinaridhisha, kwa maana ya kuwa wanaweza kuzalisha chakula ambacho wakapata na ziada pengine kuweza kuuza kupata mahitaji mengine. Uendelezwaji wa skimu za kilimo cha umwagiliaji umechangia kwa kiasi kikubwa usalama wa chakula hapa nchini. Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2009, uzalishaji wa zao la mpunga ulifikia tani 1,334,790 ukilinganisha na mahitaji ya tani 1,095,985, hivyo kuwepo na ziada ya tani 238,800. Kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao, hali ya maisha ya wakulima nayo imebadilika. Faida nilizozipata kwenye kilimo ni nyingi. Kwanza kabisa ni uhakika wa chakula. Ina maana nina chakula cha kujitosheleza kwenye kaya yangu. Nimeweza kujenga nyumba nzuri ya kuishi, nina uwezo wa kuwasomesha watoto shule. Pia pale napoishi nimeweza kujenga vibanda, nina vyumba kama vitatu saizi vya kupangisha. Kuna watu wamepanga, wameweka maduka. Pia saizi kuna nyumba ambayo nimeiplani kwamba itakuwa ni hosteli ya kupangisha. Nimejenga, ina vyumba kama 11. Sikuwa na pawatira, kwa sababu huko nyuma nilikuwa natumia jembe la mkono. Lakini kwa sasa nina pawatira aina ya kobota ambayo inakatwa na kuvuruga. Pia huko nyuma nilikuwa hata kusomesha watoto sekondari na maeneo mengine ilikuwa tatizo. Nilikuwa sina pikipiki. Mimi kama mimi. Nilikuwa sina pawatira. Mimi kama mimi. Nilikuwa sina gari. Mimi kama mimi. Nilikuwa sina nyumba pa kusema mgeni karibu, nilikuwa naogopa kwa sababu mazingira yangu yalikuwa sio mazuri. Lakini kwa sasa hata nikisema nyinyi twendeni mkashuhudie kwa macho, hiki ninachokisema ni sahihi. Halafu nina vijana wangu mimi wawili wapo sekondari. Kijana wangu mmoja yupo form 2, yupo Itamba. Kijana wangu mmoja yupo form 1, yupo Lugawilo sekondari. Shule hizi zote mbili ni private. Nimepeleka private kwa sababu uchumi ndio umenipa dhamana kuonekana na kiburi mpaka nimepeleka huko. Kwa haya ndio mafanikio niliyopata mimi. Hata mke wangu tu kwa kweli baada mafanikio haya anapendeza. Mimi mtu atakayesema kama kilimo ni kibaya, kwanza nitamuona sawasawa na chizi ambaye amevua nguo yuko barabarani. Kutokana na mimi jinsi kilimo kilivyonijenga na mpaka sasa hapa nilipo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nadhani nikaona ni moja ya vitu vyenye faida kutokana na kilimo. Moja kwamba nilikuwa na kijumba kidogo mfano kama weki kipagale. Lakini sasa nikawa nimejenga makazi ambayo thamani yake izidi 2,000,000. Lakini kwa sasa nayo makazi ambayo hayazidi thamani ya 30,000,000. Na bado kuna vitu ambavyo naweza nikasema kama ni viko wazi machoni mwa watu kwamba nao watoto wawili ambao wanasoma shule za kulipia ambazo mtoto mmoja kwa mwaka ni 1,200,000, na maana wako wawili. Na hiyo haitoshi, bado na usafiri ambao ni wa kawaida ambao ni wa 15,000,000. Hapo mwanzo wakati tunalima mtama nilikuwa nimejenga hii nyumba ndogo ya ukuta ya tope tu, na juu niliezeka udongo. Lakini nilipokuja kupata kilimo cha zao la mpunga skimu baada ya kujengwa, nikawa ninalima mpunga, napata pesa, naendelea kununua tofali na nunua bati mpaka nimejenga nyumba nyingine kubwa. Nilikuwa mafanikio ni mbaya, mafanikio makubwa sana. Nashukuru hata serikali kuja kutusaidia kuboresha mfereji. Nimejenga, nina patira 2, nina ng'ombe 30, nina mbuzi 50. Na watoto wangu wanaenda shule vizuri. Mimi nimeanza maisha, mimi naishi kwenye nyumba ya chumba kimoja na sebule ya nyasi. Sasa hivi tukisema twende kwangu, yani na nyumba yenye vyumba zaidi ya 7 kwa sababu ya kulima humu.
Nilikuja hapa Madibina nilikuwa kama chinga, nilikuja na kuleta viungo vyangu kuuza. Nilivyoiona mimi ndali shamba limeshatengenezwa liko katika mkao mzuri, nikavutiwa nikaamua kubaki hapa hapa. Nipanga chumba changu kimoja, nikaendelea naendea kuishi, nikafuata process za kuingia huku chamani, nikajiunga nikawa mwanachama, nikapata hiyo hekta. Nilivyoipata ile hekta nikawa nalima hiyo hekta moja. Kwa hiyo kila siku hadi siku nikawa nazidi kubadilika kimaisha. Nilitoka kwenye chumba kimoja nikaja nikapanga vyumba vitatu. Nilipotoka kwenye vyumba vitatu nikaja nikajenga nyumba ya kwangu. Nimejenga nyumba ya kwangu, nilikuwa nakuja shambani na basikeli, nikaja nikanunua pikipiki. Bado nikaona haitoshi, bado napata tabu kwa sababu tayari nimeongeza maeneo, nikaja nikanunua pawatila. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli inaendelea vizuri. Kutokana na kilimo cha umwagiliaji nimenufaika. Nimejenga nyumba kubwa, nyumba bora hii. Nina duka, nina kavijideo hapo. Nina watoto watano ambao nimeshafanikisha kutokana na kilimo cha mpunga. Wamemaliza chuo kikuu, wamepata kazi ya ajira watoto watatu. Na watoto wawili wanaendelea kusoma, wote wako chuo kikuu. Kutokana na kuongeza uzalishaji na kuongeza eneo la kilimo, kwa sasa wameweza kujitosheleza kwa chakula kabisa, na serikali haijagawa tena chakula kuanzia mwaka 2006 na 7. Pili, ilikuwa kwa mwananchi kwa wakati kabla ya skimu kumwambia mwananchi achangie 1000 ilikuwa tatizo. Kipindi cha kodi wananchi wengine walikuwa na hama kabisa maeneo haya, wanaondoka kwa sababu hawana uwezo wa kuchangia chochote. Ilivyokuja hasa kujenga sekondari za kata, kumwambia mwananchi achangie ilikuwa ni ngumu. Lakini baada ya kuboresha hii skimu, mwananchi akiambiwa toa 20,000 anatoa bila matatizo yoyote. Wananchi wanamudu kununua TV. Kwa sasa hivi vijana wetu hawana sababu ya kwenda Iringa mjini au kwenda mjini kokote kuangalia mipira, kuangalia habari mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi wako hapa lakini wako duniani, kwa sababu kila kinachotokea duniani wanaweza kukiona. Lakini kingine wanachoweza kukiona kwamba nishati, upande wa matumizi ya mafuta ya taa yamepungua kwa 95% katika eneo hili. Sasa hivi watu hawatumii tena mafuta ya taa. Hata ukienda madukani unaweza usipate. Wakati zamani bidhaa ya mafuta ya taa ndio ilikuwa bidhaa muhimu sana. Lakini sasa hivi watu hawatumii tena mafuta ya taa kwa sababu wanatumia nishati mbadala. Wanatumia solar power, wanatumia generator, wanatumia taa za kununua hizi za battery. Kwa hiyo sasa hivi matumizi ya mafuta ya taa yamepungua. Nimeweza kuweka paneli za solar kutumia nguvu ya mionzi ya jua kama tulivyoona uzalishaji wake hapo ndani, ambapo natumia kwenye radio na kwenye TV kupata taarifa za habari mbalimbali, pia ni taarifa za kuhusu kilimo ili niweze kujifunza zaidi kutokana na hizo taarifa takazozipata na kuona wenzetu wanavyofanya na sisi tuweze kuiga na kubadilika. Lakini pia na watu wa maeneo mengine tumeweza kuajiri sasa hivi. Wanakuja hapa wanatafuta vibarua vya mashambani, wanafanya, wanapata pesa. Wanafanya vibarua vya kufyatua tofali, wananchi wanawalipa, wanapata pesa. Wanafanya vibarua vya kujenga, wanafanya vibarua vya kupaua, kwa sababu hizi nyumba tunazoziona zinazopauliwa mafundi tunawatoa Dar es Salaam. Kwa ni ajabu kwamba watu zamani walikuwa wanatoka kutoka hapa kwenda kutafuta ajira Dar es Salaam, lakini sasa hivi watu wanatoka Dar es Salaam kuja kutafuta ajira hapa. Kwa hiyo haya ni utaweza kuona ni mabadiliko makubwa sana ambayo tunaona kwamba kwa kupitia njia hii ya mfereji wa umwagiliaji umeweza kuleta mwamko mkubwa, lakini umeweza kuleta ajira kubwa kwa wananchi, na si kwa wananchi wa eneo hili, hata wananchi wa maeneo mengine. Asante. Tuna utaratibu ambao tumeupanga kuhakikisha kwamba ugomvi hautokei. Kwanza, muundo wetu wa uongozi ndio unaweza kusaidia ugomvi usiwepo. Kwa sababu tuna muundo wa uongozi ambao tumeunda, umwagiliaji huu unaweka katika sehemu mbili. Kwa hiyo Iganjo A kuna uongozi, kuna mwenyekiti na katibu. Iganjo B kuna mwenyekiti na katibu. Lakini katika kila kitongoji, kwa mfano Iganjo A tumegawa tena maeneo madogo madogo. Iganjo A kuna bustani, kuna mwanyanje, kuna ibara. Bustani kuna mwenyekiti na katibu. Mwanyanje kuna mwenyekiti na katibu. Ibara kuna mwenyekiti na katibu. Kazi yao kubwa wao ni kuhakikisha kwamba wanapanga ratiba ndogo ndogo ya maji. Kwamba ya maji tarehe, kwa mfano kama tarehe moja mpaka tarehe mbili yatakwenda mahali fulani. Tena tarehe tatu paka tarehe nne itakwenda mahali fulani. Kiwango kinachoruhusiwa kuingia kwenye mifereji kutokana na kibali kilichotolewa na mamlaka ya maji bonde la Rufiji ni lita 20 kwa sekunde. Kwa hiyo ni maji yanatosha
na tunafungulia ya maji kuanzia asubuhi saa 12 na yanafungwa jioni saa 12 kwa sababu ni masaa 12. Na wakati wa mwagiliaji unaanza tarehe 1 mwezi wa 6 na unaisha tarehe 31 mwezi wa 12. Kwanza utaratibu wa kugawana tu eneo la shamba, kila mwanachama mmoja alikuwa anapewa hekta hii moja. Kwa maana ya kwa kama ilikuwa ni familia ina baba, ina mama, ina mtoto ambaye alikuwa amefikisha miaka 18, alikuwa na haki ya kupewa. Na mle kwenye bloku kuna mifereji mitatu ambayo imechukua kwenye mfereji ambao unaingiza maji kwenye ile bloku. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba kila mwanachama anapata maji kwenye zile bloku, manake kwanza tunahakikisha tumesafisha ile mifereji vizuri pamoja na mifereji ya kuingizia maji kwenye zile hekta. Kwa hiyo nakuta kwamba toka hekta namba 5 au toka hekta namba 1 mpaka namba 5 nakuta kuna mfereji ambao unatumika kati ya hekta namba 6 mpaka na 10. Kwa hiyo hizo 10 zinatumia mfereji mmoja. Na vile vile ukienda hekta namba 11 na 16 unakuta nazo zote zinatumia. Kwa hiyo uhakika kila mwana mkulima kupata maji kwenye ile bloku upo, kwa sababu ni maji ambayo yanaingia katika utaratibu ambao ni mzuri. Tumeweka utaratibu wa mgao wa maji, kwa maana ya kwamba kwa sasa tumeweka awamu mbili. Kuna hao wakulima wa juu ambako tulikuwa tumefikia kule inatumika kwa muda wa siku 3, lakini wakulima huku chini maji yale yanatumika kwa muda wa siku 4. Iko mifereji minne. Wa kwanza huko unaitwa Kanali Matayu, wa pili huko unaitwa mfereji wa Bosi, wa tatu huko unaitwa huu sasa unaitwa mfereji wa Kiazi, na ule ni mfereji wa Baha. Iko mifereji minne. Na katika mgawanyo wa hiyo maji, kila mfereji una mabwana mfereji na bwana maji. Na kila mfereji una bwana mfereji mkuu na mabwana maji, ndio wanayetusaidia namna ya kuweza kugawanya maji ili wananchi waweze kupata maji kwa wote. Katika vyanzo vyetu vitano vya maji, kila chanzo kina kamati yake ya kugawa maji. Tunasema na kamati ya usimamizi wa mfereji. Ile kamati inashughulikia usafi, kugawa maji na kukusanya ada za hayo maji. Hapa kwetu hali ya mitaji haina tofauti na sehemu zingine, lakini tuna chama chetu cha kuweka na kukopa SACCOS, ambayo inakopesha wakulima. Kila mkulima anaweza kupata milioni 1 kwa ajili ya kilimo, anaweza kupata mradi analima ndani ya mradi. Hali kadhalika anaweza kopeshwa vitu kama pembejeo kwa bei nafuu au kwa mkopo. Ukisikia watu sehemu nyingine wanasema kuna njaa, sisi hapa kwetu ni historia. Mtu anauliza njaa ikoje? Kwa sababu wakati wote kama unavyoona sasa hizi tunatarajia kuvuna mahindi. Tukishavuna tutabadilisha mazao mengine. Na baada ya kutoa mazao mengine tutabadilisha mazao mengine. Hapa tunakula karibu mara 3 kwa mwaka. Portion hiyo ya robo eka mara 3 mtu analima kwa mwaka. Kule nyuma watu walikuwa wanaishi kwa kutegemea mlo mmoja kwa siku. Au na saingira hata huo mlo huo wa shida. Lakini sasa hivi kila mtu ana fursa ya kula mara 3 kwa siku. Labda saa nyingine asindu tu kwa sababu amekwenda kwenye kazi zake nyingi akarudi nyumbani mchana kula. Shamba hili ndio uti wa mgongo kabisa katika kati ya Madibira. Nafikiri ikitokea kwamba watu wa Madibira wasilime, nafikiri uwezi kukuta hali zilizopo hapa zinaweza zikabadilika na baadhi ya wananchi wengine wakahama kabisa kwenda kutafuta maeneo mengine kuweza kuishi. Kule mwanzoni labda tulikuwa nafikiri kwamba kilimo ni kwa wale watu ambao hawakwenda shule, wale watu wa ngazi za chini kabisa ndio wanatakiwa kulima. Lakini baada ya kujiingiza katika kilimo nimekuja kukuta ni ajira sawa na ajira nyingine. Unaweza ukapiga mahesabu yako vizuri, ukaenda shambani na shamba likakulipa vizuri tu sawa na mtu ambaye analipwa mshahara katika ofisi yoyote. Kama ni likizo utajipa mwenyewe, kama ni kujipangia mshahara utajipangia mwenyewe, muda wa kupumzika utajipa mwenyewe. Kwa hivyo tusiogope. Kilimo kama jinsi tulivyoambiwa na rais wetu ni uti wa mgongo, ni kweli ni uti wa mgongo, kwa sababu sidhani kama kuna Mtanzania anaishi bila kula. Wote tunatakiwa tule na lazima wawepo watu ambao watafanya hizi kazi. Kama sisi ukijituma ni ajira sawa na ajira nyingine. Najivunia maendeleo niliyokuwa nayo sasa hivi kulingana na miaka ya nyuma. Maana miaka ya nyuma gunia 9 haziwezi kurudi shambani
upate chakula hapo hapo, uendeleze na vitu vingine. Sidhani kama inaweza ikawezekana kwa hizo gunia 9. Lakini sasa hivi kwa vile tunavuna gunia 30 mpaka 35. Uongo bwana. Uendelezaji wa sekta ya kilimo cha umwagiliaji ndio chachu ya kufikia malengo ya milenia na dira ya taifa ya maendeleo, na hivyo kuhakikisha kuwa nchini Tanzania kuna kuwa na uzalishaji wa kutosha na usiotetereka ili kujenga akiba nzuri ya chakula, pamoja na kuongeza mauzo ya kilimo nje ya nchi na kupelekea kuongezeka kwa pato la taifa na la wakulima.